mtoto wa mchini mchini, Mauzinde, nipo katika tanda langu la futi sita kwa sita, japo tuna na basi changu. Ili mbali ndo nipo, wakati hawajanunulia wao, mimi mwenyewe ndo jinunulia ndo najua. Jamani, kuna midhaliliko. Nishatumiwa video hizi hapa. Za huyo Majid 04. Mmeziona video zake, mdhaliliko, aibu, kashfa. Lo, nataka niziplay japo mbili. Bibi nyie, si kwa maono haya. Mambo kwa ushahidi. Tiriri. Siati yaki. Ngoje ni koni shirae mambo ya kachumbari, mambo ya kachumbari, mambo ya... Niaona? Siati yaki. We Majid, watu wamekuchoka, ukome, ushika dabu yako, watu wamekuchoka, hawataki, hawataki maneno, hawataki mdomo wako mchafu, usokuwa na pakukaa, watu wamechoka, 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 ndomie Mauzinde tutaki mchini mchini naongea leo. Sasa we kama una mdomo wako, unataka kushindana na mie, shindana, ntupia yo majini. Nipate kupatisha masheti wani. Yamani mchini, Mauzinde mmoja tu mchini wapili atokei. Leo tunataka tumweleze huyo Majid. Majid mchafu. Lo, kajaa manyoya na kuambia msitu wake haupitiwi na watu eh. Maana njoo unapitwa kila siku na kwa hayoti majani kama ya kwangu. Mimi yangu hayoti majani. Eh, itaota majani na njoo unapitwa kila siku, hayoti majani. Kwa hiyo Majid tunakwambia ukome shika dabu yako. Waachie wenzako wafanye kazi, watafute riziki. Wakijua kupamba, wasijue, wewe haikuhusu. Wewe unajua mbona unafukuzwa kila sehemu unafukuzwa. Kwani unafukuzwa? Umekodi kiduka unafukuzwa. Kila sehemu unafukuzwa. Eh? Unani niwe chamana? Eh? Una kitu gani chamana? Unataka wanaume mabodaboda mjini? Bodaboda wa machomani unamtaka wewe. Anaitwa Banzi. Mtume, Banzi lisokuwa na supu Banzi gani hilo? Mzaliliko wa Majid, Majid anaita nini umaarufu wake anajiita chamasi juu. Wenza kwa tu hivyo eh, watu taki mchini mchini unatona tunavongara sio wewe.